confidence kama yote. Kuna wakati nilienda kwenye interview moja, ilikuwa wanawatafuta watu wa kuongea Kiingereza kwenye hiyo script. Walikuja wazungu fulani wanafanya movie, wanataka wasanii wanaojua kuongea Kiingereza. Mimi nikachukua form, sijui chochote, chukua form. Si mnaonaga kwenye movie moja na Kanumba, tulichezaga na kina Nigeria wale. Mbona script ilibadilika eneo la tukio? Nikachukua form. Wanasema siku ya usaili pale. You speak English? Nikasema yes sir. Mjamaa aliangalia nilipo na confidence, akasema subiri kwanza kwa sababu muonekano wangu na hicho ninamwambia kama anielewi. Kwa hiyo wakaendelea na wengine. Ukiangalia kwenye hiyo movie, mimi nilipata nafasi ya kuwa houseboy kwenye nyumba ya Kanumba na wadada wawili wa Nigeria. Wote wanapasua yai. Kidume peke yao kutoka ardhi hii. Yai alipandi niko kwenye script. Huyo director wa movie ametoka Nigeria. Kwa hiyo ananiuliza kama naweza Kiingereza, nikasema sawa. Kwa hiyo katengeneza ku script kwa English. Ka. Akampa Kanumba anipe, akasema huu ndio script wa houseboy. Nachukua namna hii. Sio tu naona wenge, naona BCBG. Yaani unacheka. Haleluya. Naona nyota. Kapiga hesabu nikasema hapa nifanyaje? Sasa tukutane location. Mimi mnionaga hivi wanangu. Mimi sio mwepesi kama watu wanavyodhani. Na ndio maana unaona leo tumefika mwaka mmoja. Usifikiri ilikuwa kiulaini laini. Ilikuwa ni kungangana sana, ilikuwa ni kukataliwa sana, na sio na watu baki, unakataliwa mpaka na walokole. Yaani askofu fulani, mchungaji fulani, nabii fulani anasimama anasema na wewe umeokoka. Hakuelewi. Na mimi maswali yangu ni rahisi. Mimi ukiniuliza umeokoka, nakuuliza wewe umeokoka? Kuna watu wanafikiri wao ndio wameokokea ile damu ya hapa ya Yesu, sisi ya kwenye nyayo. Yaani kuna wengine wanafikiri hawa wokovu wao ni wa damu ya miguuni, sisi ndio pale kwenye moyo wa Yesu. Ngoja nikwambie wewe uliyeketi kwenye ibada ya leo, wewe ni wa thamani kuliko hivyo unavyojielewa. Yaani thamani yako mbele za Mungu ni zaidi ya hivyo unavyojielewa.